bana mimi kwa mimi kumisi sana bana. Eh kidogo wewe na siku ulipotelea Mombasa lakini na sasa maisha yangu bana nashukuru bana nashukuru. Sasa niko nakwambia yani. Naona Mombasa maisha yako tu. Nashukuru bana nashukuru bana alhamdulillah bana nashukuru bana shukran. Unajua kwa nini Mombasa? Ah Mombasa kazi mingi lakini mimi kwa sana sana mikakati hivi wanasiasa kwa shida na wapanga ama strategy mwanangu maharusi ya harusi mapenzi mapenzi mimi sasa wewe ndio mtu natafuta. Nimekuwa na shida. Shida gani dada? Na shida sasa itabidi sasa unisaidie kwa sababu kuna huyu mwanaume alisema ametoka Jamaica lakini dada. Tu akakuja Kenya na tukapendana kidogo. Wajua sasa mapenzi. Mapenzi bana roho bana. Roho inapenda hivyo. Sasa huyu mwanaume jana can you imagine that guy dumped me? As in for real. Ah, maskini pole. Lakini sasa mimi, mimi sitamwacha aende hivyo. Mimi nataka kufanya kitu inaitwa revenge. Amlipizia yeye bana, ale kiburi chake hicho. Ataka tulipize kisasi huyo. Tumtie akili huyo. Atajua juu huyo sasa. Tumtie akili sasa hivi. Utanisaidia? Wewe ngoja uone. Huyu mtu amfanya. Mimi badhi nina dogo wangu fulani ametoka Dubai. Ah, sasa hii ndio revenge. Jamaa na pesa huyo. Kwa hivyo nataka huyo jamaa akija wewe wamsuta mimi nitamuingiza box ya kuna mapesa akuja bana ujifanye wao wampenda sasa wewe waingia box pale wewe ushaenda Dubai wewe intende Dubai kaenda sasa una passport wewe mimi sipataje passport tayari unayo sasa hey sasa wewe dogo akija wewe nataka ule dogo wako ule kwa mkwacha ule nataka askia ni wewe wacha na yeye sasa tutamuonyesha vipi ni nani atakukoma huyo utakoma nifanya mambo mzuri nakwambia atakukoma huyo wewe dogo acha wewe ngoja ampigie simu basi. Eh, unaweza mpigia simu? Rafiki yangu pale Snapchat wewe. Instagram. Kama anaweza kuja saa hizi. Ngoja. Hiyo deal lazima tuimalize leo. Leo lazima nikupambe mwanangu ute upambe yani. Uze sura kweli fresh au sio? Huyu mwenye aliniacha ataona leo. Atatia akili, atatia adabu bana. Oya vipi? My friend bana, vipi? How are you bana? Mimi niko uko wapi? Nilikuwa nakuchapia bana na naenda pale kwa ule mdosi bana ule nyumba kubwa ule. Ah ushafika tayari? Ah sasa mambo mazuri. Kama umfika wacha nije basi. Ni kwanza ni bado hujafika. Kama umfika basi ndio hivyo mambo. Naja kukuchapia bana na mtoto wa Kimanga hapa. Mtoto fresh bana. Chupa yenyewe bana ya Coca-Cola hiyo. Ah wacha niingie basi. Nasema yuko ndani tayari. Wataka kusema yuko ndani? Yuko ndani sasa nakwambia wewe ndio upige look mwanangu. Upige sasa ni wakati bana. Sasa wa kuwa in character. Nakwambia tu mpunga huyo jamaa atatia akili. Atatia akili leo bana. Ah, my friend, you already here, man? How are you, bana? Fine. Mingi, bana. I've not seen you, bana. It's been so long. New you, tayari. I know him. Ah, you know, ata rais mkwema, bana. Asante, asante. Yeah, how have you been? Ah, nimekuwa salama, bana. I don't know about you, bana. I've been great, of course. You can see. I can see, bana. Funny talks, No, bana. I brought you good news, bana. Good news. Oh, this is the good news. Good news, bana. Very good, eh? Beautiful. You're not even good, table wise. Tasa bana, sikizeni majamaa. Hapa kuna issue. Kuna bonge we have a situation. Tasa kuna jamaa amemdump msichana. Left. Msichana ameachwa. Dumped like, you know. Imagine, he just dumped me. Wanangu watu wana unyama huku nje bana. Jamaa afikiria hivi asubuhi tayari anamwacha mwana bana. Such a beautiful girl. Can have it for me. Now what make that guy feel jealous? Wataka kumfanya bana ati akili. He will feel jealous. Jealous, that's an easy thing. Consider it done. Sasa nataka tufanye. Kama itakuwa hivyo basi si nikakati tuanze kuipanga sasa. Sasa tufanya hivi. Game ni hivi. Wewe dada utaenda upambe yani. Upige look fresh bana ungare. Upige makeup kwenyewe bana uvae vijinguo bana vya kutesa. Alafu wewe buda, wewe chocha. Yeah. Chocha. You know me my friend. Chocha, you know me. Chocha. You know what I can do, eh? You know. Chocha. Sasa tufanye hivi tukiingia ule jamaa akija. Sio lazima akuje hapa ndio akuja aone hiyo yote. Bana na mkikuja hivi, bana piga mtoto lock bana hivi bana. Mtoto askanyage nyasi. Yaani mtoto bana ampigwa pamba fresh. Sawazisha bana.
Ujama atasikia wivu yani. Atatia akili. Utakuwa umenisaidia sana. Asanteni sana. Wampiga noti hata kidogo ajifanya bana wampiga noti. Cash is not a problem. Money is not a problem. Sidiyo? Never, never. Yuko fresh. Of course. Sawa, hii mikakati tunaifanya leo leo. Leo leo, si leo unakuja. Right away, you must be believing. You should be believing. Okay. You go prepare then with meat. Usiniangushe bana, msinibwage. Utakuwa umenisaidia sana. Tayari. Meet you guys. Atatia akili huyu mpaka atajua atakukoma wewe.